Leo ni tarehe ngapi? 29 December 2021. Sasa niko hapa na kitu inaitwa New Year's Resolution. So hii resolution iko hivi. Unaongea na mimi? Yes. Uh-huh. Nataka as from 1st of January 2022. Nataka okay, si ati tunaachana ama sijui no. Nataka from 1st of January uende kwenyu kidogo. Uende kwenyu kwa wazazi wako. Okay, si ati sijasema tumeachana. It's something like how can I put it? Something like half term. Yes. Half term? Yes. Kwani niko shule hapa kwako? Nataka uende half term kwa wazazi wako kidogo. Half term ya how long? 7 years siri itakuwa poa. Hey, are you insane? 7 years? Sawa, kama 7 ni kidogo basi wacha tufanye 9. Uende half term ya 9 years, kaikae kwenyu. So nitakuandikia receipt urudi kwa wazazi. Utaonyesha hii receipt kuonyesha kwamba umekuja half term. Ni kama ile yenye wanafunzi upewa kwa gate. So uko serious wewe? Uambie wazazi wako for the next 7 years. Mimi nikikuja hapa kuna receipt ulipeana. Wacha kashisha mingi wewe, sikia 7 years utakaa na wazazi wako. Oh, umesema 9. Okay, wacha nibadilishe. 9 years kai na wazazi. Then siku nitakuhitaji nitakupigia. Oh, another thing. Ambia wale relatives zako. Wale ukuje tu hapa. Waambie kwamba after mtu akienda afai kuja kuvisitiwa kwa sababu hayuko. Cause kuna wengine wanakujanga, wanaanza kuomba hata kama wanataka kusafiri wa travel. Wanaanza, "Oh God, bless this food before we take it in Jesus name. Amen." Na ni wana travel. Sasa unashindwa. Okay, unajua kwangu wanakula vizuri, lakini sasa kwa safari what's funny? Oh, mwana kwa ngoja kwanza hata before tufikie kwa relatives. Nitolee hiyo receipt. So ukifika fanyaje? Hiyo ni resolution ya next year. Yes. Ianze sai. Oh, unataka kwenda sai? Yeah. Sawa sawa. So wewe fika poa. Nitakupigia after. Fanyaje? We need a lawyer. In those 7 years you have to provide whatever I'll be. So tuandikishiane kila kitu ya 7 years sahi. Ni 9. Okay, whatever. Hata si plan kurudi. Naenda hata nikiolekaga pengine. Sasa lawyer tutapata wapi sahi? Naweza enda niolewe for 9 years nirudi. Haikuwa maneno ya tuite lawyer. We fanya tu. Naweza enda niolewe. Endo wambia. Au marelative zako. Maneno ya kuomba, "Oh God bless this food," kwa hii nyumba sasa haiko. So thank you for your service. Shika receipt yako. Tuonane itakuwa 2030 what? Nikute nikirudi kwako. Yes, 2031. Kuwa na wakati mwema.